Tulisema vizuri ya kwamba lazima waweke maji ya kunawa na sabuni ya kutosha, na pia waendeshaji bodaboda wote wawe na sanitizer ya kusanitize mikono yao, na pia wakuwe wanashare hizo sanitizers na abiria. Pia abiria kwa kujikinga lazima pia afanye nini? Awe na sanitizer yake ambayo anaweza kutumia mara kwa mara. Jambo lingine, juzi, afikiri ni jana, umeona katika runinga ambaye waziri wa usalama, waziri wetu wa usalama, Fred Matiang'i, ameweza kuketi pamoja na wanabodaboda na kukubaliana ya kwamba kutakuwa na ile bodaboda management system ambayo imetolewa, na bodaboda wote watahitaji kujisajili katika hiyo management information system ili tuweze kutambua wale bodaboda wote ambao tuko nao katika nchi yetu ya Kenya.